ambaye anaweza kudate na mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Mzee wangu. Unaweza kudate mwanamke ambaye tayari ana watoto au tayari ana mtoto? Mtoto kwangu mimi sio shida. Kwa hiyo of course naweza kudate mwanamke ambaye ana mtoto. Lakini siwezi kudate na mwanamke ambaye amenizidi chochote. Lazima nimzidi kila kitu. Wewe mwanamke ndio lazima. Ili uwe nani? Bila hivyo siwezi kuwa na item. Kwa nini kuzidi na kwa? Nishatoka kwenye level za kuzidiwa na mwanamke na kitu fulani. Kwa hiyo lazima mwanamke nimzidi. I'm not looking for any woman ambaye she's better than me. Kwenye fame, kwenye hela, kwenye miaka na kila kitu. Lazima awe chini yangu. Kwa maana yako shatoka kipindi chuko malio. Yaani nishavuka huko. Kwa hiyo siwezi kudate na mwanamke mwenye mtoto. Yes. Yeah. Inawezekana. Inategemea kama nitamwona bado attractive kwangu. Yeah. Kwa sababu kigezo cha kwanza ambacho niwe na mwanamke lazima nimuone awe anani yani niwe unajua zile awe anani attract. Yeah. That's one. Lakini siwezi kuwa na mwanamke ambaye amenizidi chochote. Nakubali. Mwanangu Brown. Yo. Tupate mawazo tofauti. Unaweza kudate na mwanamke ambaye tayari ana mtoto au kuzidi kila kitu? Kwenye kunizidi kila kitu uongo. Na kwenye kuwa na mtoto inategemea. Kwa sababu huwezi jua kwa nini ameshakuwa na mtoto alafu hana mtu. Unajua inawezekana, lakini lazima uchimbe vitu vingi sana, unajua? Sometimes ambao wana watoto wanakuwa wazuri au wanakuwa wabaya, inategemea sasa na mwanamke. Unajua kila mwanamke ana tabia zake. Unaweza ukadate mwanamke ambaye ana mtoto alafu hujajua background yake, alafu ukaingia, alafu ndio unaanza kupewa sasa matambara yake. Na chengine unaweza ukadate na mwanamke ambaye ana mtoto akakupenda zaidi kwa sababu anajua amepitia labda wakati mgumu gani wakati yuko upande wa pili. Kwa hiyo mimi kwangu yote majibu. Yote majibu. Bana, so la kizushi na calisa pamoja na Brown. Wanangu, bless maniga. Bless.